already mwenye ametoa hiyo authority nimesikia leo asubuhi ya leo sijui ilikuwa jana. Nyinyi magavana hiyo magari zenyu hiyo unasema hiyo gari yenyu hiyo magari hata mimi na support. Munyang'anywe hizo magari. Hizo magari mnaenda nayo bati gari 15 hiyo. Hiyo hakuna hiyo munyang'anywe hiyo gari baki gari moja. Ruto pia anatakana nyang'anywe gari. Ruto pia Ruto pewe gari 4. Ruto kwanza gari 4. Governor gari 2. Ruto gari 4. Hakuna kitu mtatufanya bati mnapewa gari magari 20. Ama 30 Ruto sasa ni 30 gari sasa. Na hakuna kitu wanafaa. Kwanza Ruto kazi imekushinda. Hakuna kiongozi yako tunafurahia Samuel Ruto. Hatufurahi. Hakuna furahi tunateseka. Hakuna kazi na wewe mwenyewe unakaa. Bado jana lisia bati ukiongea bati unapanga video na hata sitaki kujua hata hizo sitaki kuangalia vile wewe mwenyewe unaongea. Nataka kushukuru mahakama wametoa maneno mzuri sana. Hiyo mambo ya hiyo ya Dani hiyo maneno hiyo ya Dani. Hiyo wamepiga wameweka block. Apigia koti namwambia koti asante sana. Tena koti zidi tu kumwambia koti kwanza iweke hiyo maneno kwanza pendant. Hiyo maneno yao ya Dani hiyo iwekwe pendant kwanza. Samuel Ruto. Hata Mungu mwenyewe anaona Kenya mzima. Kenya yote pia inaona vile sisi tunalia hapa. Wewe hata unaonekana kwa Mungu aje. Sasa hii iko tu mtu tu. Mwenye wako tu na kiroho tu, roho tu utu. Ananitumia ta pesa na simjui. Nani Kikuyu? Ndio mimi nataka kusema Wakikuyu wako na roho. Wakikuyu wako na roho. Ile hakuna kitu tutadanganyana. Wakikuyu ndio wako na roho. Duwe tutasema bati wakale wako na roho rao gani? Hii serikali yako hii Samuel Ruto. Hakuna siku tutasema bati hii serikali yako hii ni mbaya. Hii serikali yako inanuka Samuel Ruto. Bunge oye. Bunge oye. Kwa majina naitwa Mary Apio, wakaji hapa na iku tuko shaba kutetea wabunge wananyonge. Kama sisi ndio tunapigania na serikali. Sisi ndio tunapigana na serikali. Vile sisi tutaki, serikali anataka. Sisi kama tutaki, serikali anataka. Sasa sisi tuko hapa kutetea raia. Sai Sara Chege. Naenda kwa Sara Chege. Naomba huyu mama waliko wa mama mwenye wako na roho. Roho ya kusaidia binadamu kama sisi. Unaona tu mama. Mwenyewe ako na roho tu mama tu mwenye anasaidia sisi kama wamama. Mtu naona tu ukisema sira yako yeye mwenye anakutumia pesa. Huyu mama Sara Chege Mungu tafadhali amuonekanie. Paka kwa manyumba yake na watoto wake na familia yake. Mungu azidi kumuongeza huyo Sara huyo. Sara Chege Mungu amuonekanie. Juu huyu mama ako kwa kwati alisikia kama mimi nasema mimi niko na njaa. Mimi hata kukula kwa nyumba yangu ni shida. Hata kukula saa hii naweza kukula nyama na naweza kukunywa chai. Sikukuwa nakula nyama juu sikukuwa na pesa. Na huyu mama amejitolea kunisaidia na nisaidia tena pesa kidogo mimi nanunua chakula. Tafadhali Mungu amuonekanie. Mungu amuongeze na Mungu ampe mingi kuliko hiyo. Iko wengine wanatuona hapa sisi tukiongea. Na wana huruma. Iko watu wengine wanaona sisi tunaongea. Mimi napigia nyinyi ole wenu. Muki kutuona sisi hapa tukiambia sisi tuna ole wenu nyinyi wana Kenya ole wenu. Kwanza nyinyi wana Kenya nyinyi wakubwa. Munajifanya nyinyi mabwenyenye. Mutaki kusaidia watu. Nyinyi mnafanya tumba brika. Tumba kubwa sana mnapata pesa mkiweka kwa banki yenu. Naambia ole wenu. Na mama tu raia mwenyewe anajitolea tu kunitumia kakitu. Tena kutoka tu Kenya za nje si hapa Amerika tu. Huko USA sijui. USA. Huko tu mama anajitolea tu kunitumia pesa. Paka mimi mwenyewe nalipa paka nyumba. Sasa hii naweza kula hata nyama naweza kunywa chai. Na nyinyi watu wa mabrika. Wakubwa sana sana wakubwa mwenye wa viongozi. Mwenye tulichagua. Mwa viongozi mimi sitataja jina ya mtu. Wanajuana tu wa viongozi. Nyinyi muna huruma. Munajifanya hapa na sisi raia sisi ndio tulichagua nyinyi. Sasa hii mmetuwaje na shida. Mumetuwaje na shida sisi tunahangaika. Na munangoja 2027 munangoja kura yenu. Munangoja kura yetu. Nyinyi wanabunge, nyinyi maseneta, nyinyi magavana, munangoja kura zetu. Sisi wenyewe tuko na shida hapa. Tukilia shida mwezi kutusaidia alafu munangoja kura yetu. Hakuna kura mtutapea sisi, hakuna kura. Hakuna kura tutapea nyinyi. Hakuna kura tunajua tuna munaonekana nyinyi ni wakora. Mwezi kusaidia mtu munaonekana wakora. Nyinyi ni wakora, nyinyi ni useless, nyinyi ni wakora. Natoka hii agenda, nataka kwenda agenda. Ile agenda nimesikia leo.
Ile agenda nimesikia leo ya nimesikia agenda ingine leo. Hii ya watu, hii ya sijui mbadu, sijui ni mbadu. Vile amesema hao magavana. Sijui ni mbadi ndiye ametoa hiyo authority hiyo, sijui ni nani ametoa hiyo. Nyinyi ni mbadi. Mbadi mwenye ametoa hiyo authority nimesikia leo asubuhi ya leo, sijui ilikuwa jana. Nyinyi magavana. Hiyo magari zenyu hiyo unasema hiyo gari yenyu hiyo hiyo magari hata mimi na support. Munyang'anywe hizo magari. Hizo magari mnaenda nayo bati gari 15 hiyo. Hiyo hakuna hiyo, munyang'anywe hiyo gari, baki gari moja. Hakuna kitu mnafanyia raia. Murudi hakuna gari mtapewa. Hata mimi na support hiyo maneno. Hakuna kitu mnasema bati wewe, ati wewe unafanya kazi unapewa gari karibu 20 na hakuna kazi unafanyia raia. Nyinyi magavana hiyo tu sisi tumeungana hiyo mkono. Tumeungana hiyo mkono, mtolewe mnyang'anywe. Mnyang'anywe hizo gari, kwanza hizo ni mali ya wana Kenya. Hizo mali yenu mnajifanya nayo, hiyo ni mali ya wana Kenya. Mnyang'anywe hiyo gari, mbaki na gari mbili ama moja. Kama inawezekana kufanywa, ikuwe na gari moja ama mbili. Ile itakuwa bati gari mingi mnaweka kwa njia ba, bati ni kama minister. Minister gani? Minister gani na kazi imeshinda nyinyi magavana? Hata mimi naungana hiyo mkono, ifanywe hiyo maneno vile inatakikana. Ati gavana gari 20, gari 20 ya nini? Ruto pia anatakana nyang'anywe gari. Ruto pia, Ruto pewe gari 4. Ruto kwanza gari 4. Gavana gari 2. Ruto gari 4. Hakuna kitu mtatufanya bati mnapewa magari 20 ama 30. Ruto sasa ni 30 gari 30. Na hakuna kitu anafaa. Kwanza Ruto kazi imekushinda. Wakati umekuwa president kazi imekushinda. Saa hii ingekuwa Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta amefanya kazi kwa hii Kenya. Tena Uhuru Muigai Kenyatta amefanya kazi kabisa. Mtu akifanya mzuri anaambiwa amefanya mzuri. Uhuru Muigai Kenyatta imefanya saa hii mama. Saa hii ametuletea Mama Ngina. Saa hii tulikuwa tunazaa bure. Saa hii wakati ya Samuel Ruto tuwezi kuzaa bure. Saa hii huwezi kuzaa bure. Unazaa tu na pesa, ndio hii unatoa pesa yote, unatoa pesa. Wewe Samuel Ruto, wewe mwenyewe umeharibu hii Kenya. Samuel Ruto, mimi naongea, nitaongea mpaka siku nitakufa. Wewe Samuel Ruto, wewe Samuel Ruto, wewe Samuel Ruto. Hakuna sisi tunasema bati kiongozi yako sisi tumeona mazuri. Ati tunaona matunda. Ati tunafurahia na kiongozi yako. Hakuna kiongozi yako tunafurahia Samuel Ruto. Hakuna furaha hii, tunateseka. Hakuna kazi na wewe mwenyewe unakaa. Bado jana lisia bati ukionga bati unapangua, unapanga video na hata sitaki kujua. Hata hizo sitaki kuangalia vile wewe mwenyewe unaongea. Juu wewe mwenyewe sitaki kuangalia vile wewe mwenyewe uko na ukora ya kudanganya wana Kenya. Samuel Ruto, uko na ukora wa kudanganya, nilikuwa nasikia ukidanganya. Bati watu wako ati wako kitu kimoja. Ati utatoa ukabila. Sijini na wewe ndio ukabila, wewe ni moja namba moja. Samuel Ruto, wewe ukabila, wewe ndio namba moja. Hakuna kitu utasema bati wewe Samuel Ruto. Kwanza nataka kutoka hii agenda. Nataka kushukuru mahakama. Nataka kushukuru mahakama. Mahakama wametoa maneno mzuri sana. Hiyo mambo ya hiyo ya Dani, hiyo maneno hiyo ya Dani. Hiyo wamepiga wameweka block. Hiyo wameweka block. Hiyo mambo ya Dani hiyo imewekwa kwanza block. Hiyo mambo ya Dani na hiyo Samuel Ruto. Kama mlisapanga na Dani, mnataka kufanya kazi hiyo bati hapo tusiji gani maendeleo hiyo yenu hiyo. Imewekwa block. Hiyo mambo yenu imewekwa block. Imewekwa block hiyo maneno yenu hiyo. Hiyo mlikuwa mnataka mpange watu, wewe mwenyewe ndio mnajua, na kumbe ilikuwa mpango yenu wewe na Dani, Samuel Ruto na Dani. Samuel, hiyo maneno napigia koti, namwambia koti asante sana. Tena koti zidi tu kumwambia koti, kwanza iweke hiyo maneno kwanza pendant. Hiyo maneno yao ya Dani hiyo iwekwe pendant kwanza, iwekwe chini. Hiyo maneno iwekwe chini, angaliwe kwanza. Si ati nyinyi ndio mtamwambia bati Samuel Ruto ameweka bati kitu mwenye Samuel Ruto, ole wako. Nakwambia ole wako Samuel Ruto. Unataka tu bati kitu umeambiwa wewe mwenyewe, wewe mwenyewe unataka tu kitu umepanga watu wanafanya. Ukiambia watu kitu, upiga simu, inataka wewe mwenyewe na akili yako unataka hiyo kitu fanywe. Vile mwenyewe wewe unaona kama wewe uko na kifua hapo. Unaona kama wewe uko na nguvu hapo. Hatu unataka paka wewe uko na authority ya kuambia koti asimame na maneno kwanza.
wewe mwenyewe hata una aibu kupigia mkoti simu ati koja afanye mambo ya Kachagua haraka inawezekana hivyo. Wewe Samuel, wewe nakuuliza, wewe uko na authority gani? Mimi nauliza. Hata nikisimama hapa. Wewe Samuel Ruto, wewe uko na authority gani? Hata unashinda koti. Hata unashinda paka watu. Wewe mwenyewe unakumewekwa hapo ya kukaa kando. Usikie vile raia wanatatua. Vile Kenya inaongea mambo yao. Si wewe mwenyewe tu unataka tu kila maneno unaingilia kila maneno. Hata maneno fai na wewe Samuel Ruto. Hata maneno ifai na wewe. Wewe mwenyewe ole wako Samuel Ruto, ole wako. Wewe mwenyewe unapigia koti simu. Ati maneno ya Gachagua unataka imalizwe haraka. Imalize uko na hiyo maneno, uko na hiyo mpango aje. Mpango aje. Na wewe takikane ta uongee hapo. Hata unamaze kimya hapo. Na wewe Samuel Ruto, mimi naongea na nitaongea. Hakuna siku wewe mwenyewe utakuwa president ati wewe mwenyewe utasaidia wana Kenya. Hakuna. Saa hii sisi mwenye tuko na shida. Saa hii sisi mwenye tuko na shida. Na ingekuwa Uhuru Mungai Kenyatta. Ingekuwa Uhuru Mungai Kenyatta. Mwenye Uhuru angesa towa sisi hapa. Tungesa pewa kazi hapa. Tungesa saidiwa sisi wa mama. Sisi tumeongea. Tunalala tuna kazi. Tunalala na watoto kwa nyumba. Sisi ni single mother. Na we mwenye unaona hizo filimu zetu. Unaona vile sisi tuko na shida. Na usifurahie Samuel Ruto. Hata Mungu mwenyewe anaona Kenya mzima. Kenya yote pia inaona vile sisi tunalia hapa. Wewe hata unaonekana kwa Mungu aje. Wewe mwenyewe unavaa suti unaenda kanisa. Tena unavaa suti na viatu unaenda kanisa. Kanisa gani? Kanisa gani hiyo yako? Haina huruma. Hata Kenya zote wanaona aje sisi wamama tukiongea hapa. Sisi tumesimama kutetea wanyonge. Kutetia sisi mwenyewe. Wewe mwenyewe Samuel Ruto una huruma. Una huruma. Hakuna siku wewe mwenyewe ati Mungu atakusamea. Hakuna siku Mungu atakusamea. Ati uombe gani? Uombe Kenya gani? Uende Ulaya, uende wapi? Hakuna siku Mungu atakusamea. Kama wewe mwenyewe hujatubu dhambi yako, Samuel Ruto, kama wewe hujatubu dhambi yako, hujaomba msamaha kwa Mungu. Wewe mwenyewe hujaomba msamaha kwa Mungu, hakuna siku utasamewa. Hata uende wapi, upige magoti aje, uombe paka dunia inapasuka. Hakuna siku Mungu mwenye atakusamea. Na hakuna siku sisi mwenye tuko hapa. Tumelia njaa. Mimi mwenye sijai kula kwa nyumba yangu. Saa hii ndio naweza kukulako nyama. Zamani sikuwa nakula nyama. Saa hii iko tu mtu tu. Mwenye ako tu na kiroho tu, roho tu utu. Ananitumia ta pesa na simjui. Nani Kikuyu. Ndio mimi nataka kusema Wakikuyu wako na roho. Wakikuyu wako na roho ile hakuna kitu tutadanganyana. Wakikuyu ndio wako na roho. Duwe tutasema bati Wakale wako na roho. Roho gani? Roho gani? Roho gani? Wakale wako na roho gani? Saa hii Samuel Ruto yeye ndio president. Anaona sisi tuko hapa. Tunalia masida na yeye mwenye aoni. Aoni. Samuel Ruto, mimi nakuambia, hakuna siku tutasema bati wewe utaomba Mungu atakusamea. Hakuna siku kama wewe mwenyewe unatunyanyasa. Wakenya sisi tumelia. Tuko na mashida kwa nyumba. Bado wewe ni mwizi tu. Mnaiba. Wewe mwenyewe una huruma. Kama wewe mwenyewe unasema bati saa hii sisi tunataka kulipa ati tunataka kulipa HIF saa hii hiyo HIF ilisatolewa. Waizi wamesaiba wamesataka hiyo kitu kuna. Saa hii wamesaleta TSAP siji mambo ya SHA. Siji sasa tunauliza hii mambo ya SHA inatoka wapi Samuel Ruto? Hii mambo mmesatuiba. Mumeiba pesa kwa mabangi ya watu. Saa hii tena watu mwenye mtu anaenda osi akijua pesa yake iko hapo. Tena mtu akienda osi anakuta pesa yake zitatolewa hapo. Tena wanabadilisha bati asa. Hiyo saa ni ya ukora. Hiyo saa ni nyinyi mnaiba wana Kenya na mmetatuiba. Saa hii tena iko saa hii. Bati hii mambo ya sisi mwenye tulilipa. Hii pesa hii mnitupea sisi mwenye 500 hii. Hii 500 hii tena saa hii mnatukata. Hii 500 hii mlikuwa mnasema bati ati sijui ni pesa ya sala, sijui ni pesa ya sala mnatupea. Hii saa hii ukiweka tu credit ndio hii imekatwa. Ukiwezi kukua na fuliza umekatwa. Hii mnatuiba na kila mahali, mnatuiba na mpango. Mnatuiba na mpango nyinyi mnatuiba na mpango. Mnatuiba. Hii serikali yako hii Samuel Ruto. Hakuna siku tunasema bati hii serikali yako ni mzuri. Hii serikali yako hii ni mbaya. Hii serikali yako inanuka Samuel Ruto. Hakuna siku tunasema bati hii serikali yako ni mbaya. Ni mzuri.
wewe mwenyewe ndio hii unatumaliza. Ndio hii na usuru ndio hii kali. Ndio hii paka mafloti mna jameni tutaenda Kenya gani? Tutaenda Kenya gani mimi naomba nyinyi wana Kenya. Nyinyi wana Kenya, nyinyi raia sipotoa huyu mtu. Tusipotoa huyu Samuel Ruto kwa kiti, kwa kiongozi. Sisi wenyewe tutakufa na sisi wenyewe tutaisha. Sisi wenyewe tutaisha. Tutakuwa na nguvu, tutakuwa na pesa, tutakuta watoto wetu wataenda shule. Watoto wetu wataenda shule. Sisi tutakuwa wagonjwa, tutaenda kutibiwa. Tusipotoa huyu mtu. Tusipotoa huyu Samuel Ruto. Tusipotoa huyu mtu. Sisi mwenyewe tutaenda osi. Tu watoto wetu watasoma. Sisi wenyewe tutaenda osi. Watoto wetu watasema huyu mtu atoke. Huyu Samuel Ruto atoke. Huyu mtu atoke. Asanteni.